Yes, yes. Yes, tajiri. Kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena. Na simu nyingine ni yule yule dalali mtakatifu Mbongo Broker. Na leo naletea nyumba hapa. Nyumba ya kifahari, nyumba ipo kwenye mtaa mzuri, nyumba imeisha kwa kila kitu. Yaani ni kununua na kuhamia. Nyumba yetu iko Mbagala Chamazi, mtaa mzuri kabisa. Mbagala Chamazi. Nyumba inauzwa milioni 42. Milioni 42 za Kitanzania, unamiliki nyumba hapa. Ikiwa inamiliki vyumba vinne vya kulala. Kwa thamani ya shilingi milioni 42 tu za Kitanzania. Nyumba yetu iko Mbagala Chamazi. White wine mda wangu. Uje kumiliki nyumba safi kabisa hapa inaletwa kwako na dalali mtakatifu Mbongo Broker. Nyumba iko Mbagala Chamazi, wilaya ya Ilala. No, wilaya ya Temeke. Jiji ya Dar es Salaam. Wilaya ya Temeke, jiji ya Dar es Salaam. White wine mda wangu. Nyumba safi, nyumba imeisha kwa kila kitu. Nyumba ina umeme, ina maji, ina fence. Ipo kwenye mtaa mzuri kabisa mda wangu. Hii nyumba utaki kuikosa. Kwa thamani ya shilingi milioni 42 za Kitanzania. Karibu mteja wangu, fika Mbagala Chamazi. Ukutane na dalali wako Mbongo Broker. Nikupeleke hapa site ili upate kukagua. Zeni ukae chini na mhusika umpe ofa yako. Ameanza na bei ya milioni 42. Maongezi yapo ukifika site, sio kwenye messenger wala kwenye message uko kutuma inapungua mpaka ngapi. Vizuri zaidi huje. Hii nyumba bwana haina mgogoro wote, inauzwa na mume na mke hawajatengana. Kikubwa ni kufika tu Mbagala Chamazi ili uje kukagua vizuri kabisa. Na haiko mbali sana na barabara, kutoka standi mpaka hapa ni mwendo wa dakika 10. Hii nyumba haina mgogoro ndugu wangu. Haina mgogoro tajiri. White wine kwa Mbagala Chamazi, uje kumiliki mjengo hapa. Ukiwa na namba 2 kama unavyoona tayari nyumba ina namba, ina postcard kama unavyoona mdau wangu. Tunaingia ndani. Kama unavyoona mdau wangu. Nyumba iko vizuri. Nyumba iko vizuri kama unavyoiona. Kwa thamani ya shilingi milioni 42 za Kitanzania. Maongezi pia yapo. Nyumba ina vyumba vinne vya kulala, ikiwemo master bedroom, ina sitting room, ina dining, ina jiko, ina store, ina public toilet. Ni nyumba ya kisasa, nyumba ambayo imekamilika kila kitu. Wewe ni kununua na kuhamia. Nyumba ina parking ya gari zisizopungua 2 kwa thamani ya shilingi milioni 42 tu za Kitanzania. Kama unavyoona mda wangu, nyumba yetu ndio hii hapa. Kwa thamani ya shilingi milioni 42 tu za Kitanzania. Maongezi yapo mezani. White wine mda wangu. Kwa thamani ya shilingi milioni 42 tu. Nyumba iko Mbagala Chamazi, ikiwa na vyumba vinne vya kulala kwa bei ya shilingi milioni 42. Nyumba safi mda wangu, utakoi kuikosa. White wine kama unavyoona, nyumba ipo na mazingira mazuri kabisa. Kwa thamani ya shilingi milioni 42, maongezi hapo mezani. Kama unavyoona, hiyo ni sitting room. Sitting room kubwa kabisa. Ndugu mdau, fika Mbagala Chamazi, kutana na dalali wako Mbongo Broker. Nikupeleke site ili uje kukagua hii nyumba, ukae chini na mhusika, ukubaliane bei, basi mfanye biashara. White wine kwa thamani ya shilingi milioni 42 tu za Kitanzania. Karibu sana mdau wangu. Fika Mbagala Chamazi, nikupeleke hapa site. Hii nyumba utakiwa kuikosa mdau wangu. Karibu.